wewe. Bokangi, mi tabia gani nayo hapa? Ni vile tu nimeona huyu temperature zake zimeanza kumpanda panda, niko na tufanye first aid vile tunafanyaga wagonjwa. Mbona hujafungua hospitali saa ngapi hizi? Pfizer yuko wapi? Na Mose? Hawajafika. Lakini subiri. Acha niwapigie simu. Unanipeleka kasi na ndio nimefika, si ndio hiyo ofisi yangu? Unaongea vitu mingi, hata ukisaa watoto nakuwa tu mchinga kama wewe. Naleta jua, naleta nakuletea beach kutoka Mombasa hapa. Nikuja hapa tukae na mabichi wenzako hapa, alafu tunakodesha 50-50 bita watu 10-10. Nasema uletea mimi kitu, letea mimi weave. Jua ikiwaka inageuka mabati. Mabati? A'udhu billahi minash shaitani. Uko na 103 ya kale? Uko na 310. Kwani ni mbegu tunapanda? Na kwani hii hospitali ni ya kanjo, unataka tu utoke mahali kuchi utibiwe? Daktari, mimi na mpenzi wangu, umesikia? Na boyfriend yangu nampenda sana. Siwezi mwacha boyfriend yangu nje nitembee na mtu mzima kama wewe. Na Debra alifika hapa kweli mapema? Hai, sio ndio alifika huko tena. Uongo, na mbona hukuniambia? Hao wengine wako wapi? Daktari, hii watu wanatia molesting theater room. Watu wanakumbatiana kwa nini? Kwa dressing room nini? Unasema namna gani? Na daktari siku hizi umenona. Pfizer. Sasa sio mimi nimemuitisha, lakini roho yangu amebenda bana. Bahati mbaya. So unataka wewe unitongosie rafiki yangu, unajua. Cheka mpaka mwisho. Alafu jaribu fanya makosa moja tu. Ujiingizie box. Sitafunga hospitali, nakuja kufunga baka nyumba yako my brother. Na mimi siongeangi mara mbili. Inspector Moha anafunga nini? Anafunga Ramadhani, anafunga mlango yake, anafunga simu. Sasa yakuja afunga hospitali. Amesema atafunga kwa maana kuna mambo ambayo inafanyika hapa ambayo si ya kawaida.